Préparez-vous vos bagages. Vous quittez notre pays. Je vous jure au nom de l'Éternel le Tout-Puissant. Et nous sommes prêts de déclencher la guerre contre vous. Amen, est-ce que vous savez bien? Les Nations Unies, l'Union africaine, les Otaïo, à son salut et que cela y est, c'est un appel. Nagarumbo Mesimu, Yalawe, Ametasu, et Safrengoku. Au fait. Amen, et quand Mjam Sadi, il y a des gens qui sont venus. Il y a un homme qui est là, on me dit, je vais commander comme j'ai un homme qui est là. A quand la cité y a, quand mon nao, hatam pour la yukarsinio, chagazo, wana, hatam, yang, yo, his, et kapo, yo, sa puissance. C'est la puissance de Dieu. Unique, et grand, et bon. Aime la beauté, aime l'équitable sur terre. Amoge, namke tayar, que ma vigilant, que ma prudent, bah, ça, wa fili bom jubi, yabo, yo fure sentu na funge, bah, nga wajweo, bah, yo wajweo na kiyama, chende yi mga wajahia, wa kiyaruma de shahada, wa kiyaruma de kaudu sabit, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Na bandu wajweo kasilewe, shangu nwenye keye, wabaliye, Bondo sema mungu na bandu wa johima shau wangu wao niwake tayari ruwahenda ruwadokezilewe ruwadonyongoha wao wangu watukufu ohamizimu Allah wakala dalalu na embebo yu ya hawa akashwa jihad abange kamambio aswana zali katila isi basi ngurengo dekre presidentiel Kuzibano, watolwa mahakimu wa za juu wafanya konkuru ya mahakimu atakaliswa mimi hapo. Wenga wewe en simple mkaza makarobe. Ya boy decision, ese voyage presidentiel du Zahiri. Na kuzia hizi, umwenda kucha. Alawe. Abango jola wa rika handa kujanda wala wewe tira isi komori. Kuya poroka rais komori. Alawe. Wa Muhammad ajiku. Yemba wa ruma urumu. Nezunga jalia, haribeshe yawe, haukawe unofana neze moza hatu, hakarina uparu wa mdala isi wema, neze moza hatu zili. Woi imamu ya la mwema amuma, woi imamu ufano nasi, ya woi uto huja kutu ufano nasi, haka katujwa shota ho, haka ingenga tujwa shota ho, juwa neza kita mezi mungu, haka noo silamu. Sima silamu, shamishinja kikafiri, nito mishinja kikafiri yo, rienshimo. Chagaruani na orienshindo, orienshindo mbamba, kana paro, wenshama, amani, orienshindo, na duniani si hatu, na hareja sahazi ya kita mezimu, mezimu, ya nike dunia, nike ni kiyama, leto nishikatiwa, wa dunia na katua kiyama, ili ndia hawa nafiki, zika manjiha. Kwa mtambu waju, abonge, ya raisi, ya mwanda kila isi kwa mori, ya fayo kontunite, ya shalesha kafiri, wa udhalimu, wa ufasi kwa kafiri, Abanga rando Qur'ani umishie hamwenzi ya komol akana madhalimu ashunga wao repositio rawandu wa serikali wao ngomba ukadi sasa la religion de l'etat ihanywa rando valide rando valide ikana tishwa ye kala isike hawa libahi chese ya arbikes ndio ndio sasa mwanzi abanga to tayari ndio mwanafashie na roho mwanzi afenza ikonze Babo yule komori wa Islamu 100%. Yake isema kweli. Kama nao zefanya yote kwenda nizo. Na weka sura isi wala kana prokara isi ya mwisi yake. Zemaliza daula. Haba sabu arezo. Iho ngondo nizo. Maudu. Ya utohuja. Ya insha mangama. Jumangama ya timba. Abange ngeo wanruan makandano wanu ngwa wasuti ay ngwa ngwa jua ngwa fikira wensi wa fikira kazi kasi ndo mangondo bana e kamnu kasina imani ake kamndo bala gondo ha manga maju manga ma ya mundo ngela na pia akwa ngwa simze ngama wansize do huja ya songa mani
shayinga mayi you are my ring umunda imani ukwekea wahanze ka utajiri wa Mungu hifadhi ya Mungu wanunu wa Mungu zangu ngo pesa za Mungu ndio ndofanya kunufa kuna ame azu yahe nuwaruma wahe bas ba mezima ka utifu utajiri wahe hawisho mfano bahari mangu mna bahari hiyo basi kamla renge sinzana kunzo bahari hawisho sinzana ndio tuna maji na ndio sina la siha. Basi yenge tililenge tivuza ama dunia nima kafri masi ya mwajwe nime shatambe bae unuta juwa mezi Mungu mwenea mimi abange alunduwa mwe mada adukana rienshi vanu uruono uraniya ukeka wambwa situanite ekonomik uraniya ukauziwa wakabadishwa mapesi na ulamwa ule memu uraniya ule kawenda tango fanshi hao uwangu wao. Wewe ungwa matajiri, wako wabalo tajiri wa wajane wakazenza kibite zao, wa rengu wa Komori, wa Komori, daula Komori unusuru, baya unru, akaye vindo na ndoni. Haumu wangu wawo, wa rengu wa bambi hao, waluna ilmu, waja wa ilumi ya mwensi, isomisa wakazi, yu idoka mundo lansi. Shao kwa utole uranya, basi basi, ula ujinga suma ujinga. Akanga sina utajiri betine karuzuranya. Mansi atu. Akanga sile bari atu yo. Ilolonu europeni andabwe yo. Gasine hawa atu yo. Ilolonu europeni. Gasine alu ya besi yo. Woko haini bahinu. Yo awalo yo kilipo sara rozashi. Tafatwe za alu zilu wa madunia. Gasine majisayo. Garengwanda zilu wa faranta shizani. Hamaji. Yalu antre voluka. Nalameri. Yabwe yo maji. Il est Dieu potable, le qualifié. Pourquoi est-ce que vous avez fait ce matin? Vous avez fait ce matin. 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 Vous avez fait Nema anema polisi. Nema wanwa wa arme nasionali. Wanwa polisi nasionali. Wanwa wa jandarmeri. Wanwa ni madhuwa na wawo. Wanwa bala. Mawai wa hangwa. Wa hangwa. Wa hangwa. Wabali wa unwa migrasio. Wafanyiwa. Makata swanikiwa. Wajaza ubanu. Wajani kuwa ze mase. Woko kawa za wakumara za wazifanye. Wanwa warenge. Ye monopoli. Hamwe alza wakumori. Wakumori kwa minyawo. Nywa. Mbe. Ukana gosobadili uranya hawazi sijahono kwa wangu sijahono kwa Komori nana Komori lobonzo ya dunia walobonzo ndani nana dunia sijahono wazi wazi yule legend sijahono da mazoma na kabili wajikazao haukana na wambia kwa nruwa wanukua uranya ikuwa nruwa wajabanu wabato kontroli wanchia wazawana wangwanu kwa uranya ili wasajuru kwa citoyen wasajuru ili wana wala wale leshe akabala wao wana Komori cho wazaya wacheni wana lazimwashi wangu wao wachabani wana elimu na elimu ya lazima ni benefisi na ni kwa uranya wasajuru waishi wangu wao wabele mali za hao na lazima zuri mshamwati ni hundi wa hundi na ni kwa uranya wa wanti shawazi. Ha? A mister interior la direction wa sécurité. Mister interior wa renga carrière. La retraite. Ha basa. L'occasion de se le gentilenti. Ah, tu ja hodo bo ko mo. Abonge, na mutumulizo sha mister interior. Kana mbaba wa ru muventa. Aka ojere dro kabir. Yenge mali hindu. Ujoka kula do kanti do ni kwa waziri wa goda. Kwa tenze mali zoka umfa umro duwa wangra mali za venta wesa kontroli. Notawe urenda mamdo atakeri nkara wira nawe. Eli uli uto mapesa. Kwa mapesa udwali mtu uro hama eto njama udwali. Amenge nga muhambiyo. Setufasi heli haja ni kajaja. Nguzi nga juo bada wame nisela ntorweli. Jikaze hata. Jidai hata. Baye ntini natufonsi.
wala nyinyi si wana wanti nyinyi wa zambara wa mzani wa jabanu waje wa mzani shanyiti wana wanti mwananti yo defande balala lao no banu ya unishiao ne banu ya nshiu wakapua taarifu sha mwananti kado nyia balala lao abange nyinyi wa zambara mwanti ranyi wandu wa serikali ni mwa position ya zambara hamati. Diferencia mshambara na Mungu.